wewe ndio utafikaa mwisho. Kesho naenda sabi yangu nifanyiwe niende nyumbani, kama ni shida nikaniue, lakini siku kama mahali hakuna amani. Siwezi kukaa mahali ajijuli nakula vizuri, ajijuli kwetu kuna shida. Hata kama nikileli tupu nitaenda kukula na siwezi nikakufa. Nimelewa na shida na nimezoea maisha ya shida. Mimi nitaenda nyumbani. Kwanza kwa zenye amenieka mimi na Koki hapa. Mtu napatana na yeye pale ananiuliza swali. Ati nimetoka wapi? Naye Koki ni yeye na mawazimu zake. Na kujitia tena ndo kaneni, usiniongeleshe. Pita uende mahali ulikuwa unaenda. That is too much. Kwa angeni kwa nini ndani deno ati. Ama ni shida ikaniue. Sasa hii mtoto wangu wako nyumbani anakula, mwezi ikiisha anakulanga nini? Nitaenda kukula hicho anakulanga na tuone Mungu. Si ati nikae mahali nakaliwa njua ati kuna shida. Hiyo shida iende ikaniue nyumbani. Hakuna amani, hata mtu hawezi pewa peace of mind. Nifanywe niende. Nione kama nikifika home sitapata job. Ama nikae tu nilime. Si mvua imenyesha. Mbali kuna kibaru ya kulima. Nilime tu niishi na nione Mungu. Si ati ninakaa mahali ni stress, ni stress, ni stress, kuna amani. Hata kunyamba ni shida, ukinyamba unasikia.
Na mabosi wangekuwa na hao matajiri wanatuandikanga wangekuwa na bihivu hivyo. Watu wangeka. Watu wangefanya kazi ya nyumba. Watu wengine wanaonanga watu wakiwa wajinga sana wakifanya kazi ya nyumba. Wanaonanga watu wakiwa fala sana. Wanaonanga mtu wakiwa mjinga sana. Koki tulikuwa tunaishi na yeye vizuri. Sasa wewe mwenye amekasirisha ni Koki, ni mama mama. Ngoja. Ona, sungoje kwanza. Aisha. Mwenye amekasirisha ni Koki, ni mama Makush ama ni mimi? Makush wote. Unajua mimi na Koki sahi hatuko pamoja. Sasa mimi niingilia wapi kwa story yenu yote? Mimi sikatai mama Maya. Haya, Koki huko. Vile mama Makush alienda huko akaambia mama Bridge ni alimwambia. Koki akaanza kuniambia, wewe mwenyewe ndio ulienda ukaambia mama Makush hizo maneno. Na mimi sijui kitu. Alimpata huko peke yake. Hadi mimi alinipata hapa nikifika. Akaanza kuongea maneno. Zaka ni wewe. Kwa nini unashinda kilala uko na mimi? Wallahi ni ngoja. Hadi sijawahi sikia mose akiniambia. Ananiaibisha bure, ananiaibisha. Mimi sina kwangu, hata nikiolewa, hata nikiwa na boyfriend kuna shida. Waligombana tu huko na Koki peke yao. Na wananiingiza tena huko ananigombanisha. Sasa wewe alikuingiza aje kwa story ya Koki? Usikie vile alikuja pale amliongea aje. Na nilimsoma sana. Kwanza hapo anataka nipewa wao. Anataka tu nikae hapa. Hako anataka upewe but ulipewa mu kupewa. Ulipewa mu kupewa. Nilipewa bado. Alafu. Mimi nikitafutanga kazi na mamaya siku wangu mjini. Na isipokuwa hakuna mtu anaweza kubali aache mtoto wake peke yake akiteseka. Akuje kufanya kazi ya nyumba kama ni kupenda kwake. Kitu ya pili, hii kazi sifanyi njua ati sina kazi nyingine inaweza fanya. Kuna kazi za wateni, makazi mingi. Kuna kazi za kufanya isipokuwa hii ya nyumba. Si lazima, ni kazi ya nyumba nafanya nyingi kena. Ikitaka nafanya ya hoteli. Mimi nimepatana na mabosi wengi. Hadi askari nimefanya. Askari kwanza huyu ako hapa Doni, mama Mike. Nilimfanyia kazi mwaka mmoja na miezi sita. Na vile siku moja aliniingia. Vile niliona fist kwake. Hiyo ndio ilinifanya niondoke kwake. Ilinifanya niondoke. Hadi mtoto wake alimchapa kama mtu. Amuuliza nani alikwambia onyeshani hiyo ni. Alichapwa. Hadi akasikia. Na mimi sikumwambia chenye imenifanya, nilimwambia tu mimi nimechoka na kazi, alafu nataka kwenda tu nikaelea na mtoto wangu. Na utarudi, nikaanza kabisa. Ya sababu uliona ile siku nilimpigia simu hapa nikimhedisha ya ID. Aliniambia atanitafutia njoo ya nini simtoka kwake kwa madara. Mimi napendanga ile inaitangwa kisomo. Na sipendangi kusomewa kwanza. Pendangi watu wa kugombanisha. Nani alitafuta maneno? Kulikuwa kumenyamaza. Shida yote najua mahali ilianzia. Nalienda akaambia mama Abri huko Koki alimpata na boyfriend huko. Shida ilianzia hapo. Shida ilianzia hapo. Tulikuwa na amani. Kulikuwa na nini? Na amani. Hadi kulala huko ikaisha. Kibaso yote ninajua kila kitu yote kulianzia. Mama Abri alikuwa amenipea miezi ngapi? Mbili. Lakini si moja tena. Si moja, alikuwa amenipea miezi mbili. Alikuwa ameniambia mwenye nitakupea miezi moja ama mbili mwisho. Nikamwambia sasa kanini alikuja kugeuka? Kanini alikuja kugeuka? Anasema wewe mwenye tu enda tu. Kama kuna mahali pa kulala wewe enda nyumbani ukatafute kazi, makoki tu atakutafutia. Jumanne na zingine.